Kusema hivi. Sema. Sisi kama wananchi wapenda amani ambao tunaendelea kulalamika juu ya uchumi ambao imeguza kila mtu.
tumeamka leo asubuhi tukiwa na amani, tumetulia pale tumetulia, tukiwa na maandamano yetu kwa amani bila kuchokoza mtu yeyote. Kile tumefanya kuonyesha kwamba tumelalamika ni kuwasha moto na kuwata moto wetu pole pole. Ghafla binivu tumepata majambazi wamekuja na probox mbili za white na wako moja ya black wakiwa na gaja na banga mishale hii mishale watakuta white tengeneza tena wamekata kijana mmoja mkono akubo songo na sisi wengine wamefurusha mikwari yako. Na tunasema hivi, kama wameamua vita watuambie na sisi tujipange tubebe mapanga, hata sisi tujue kurusha mikuki bana. Tuko na silaha. Na kama ni huyo jamaa wanasema kutoka pale chini apeleke mikanga yake sauti mgirando sisi hapa. Nataka tufikishe milioni 10. Tunashinda!